Alright, asante sana. Mbipichal tapal kama kama vile corona introduction. Tunakuja kupata kuna fetoka kuna virus ilio kuja kuachiliwa. Lakini baadaye ikaja kuua watu. Hii ugonjwa ilitoka upande wa China. Lakini tutaona kama hii ugonjwa itaisha. End up. Kuna wana polisi walianza kufanya uchunguzi kwa China lakini hakupata dawa hiyo ugonjwa ulianza kuenea ulimwenguni. Lakini kwa sasa hatujui matokeo ni gani juu ya vile kumekaa. Wana polisi walishindwa kutafuta ugonjwa na wakishindwa kuwa ni ilitoka wapi. Lakini Mola ndiye tuna yeye ndiye atakayetukae tuambie venye kitakuwa. Lakini kuna shida moja ambayo inatutatiza kama sisi kwa Kenya katika nchi yetu. Kwa sababu ugonjwa huu umefika kighafla na shule zote kila kitu biashara yote zimesimama chini. Lakini tunataka kujua mbona wahenga waliposema kuwa msipoamini ambacho kitakuwa ni balaa kweli. Lakini ambayo ni kuwa ambacho utajifaidi nacho kitakuwa ngoni mwako. Ewe dugu bezi mtazamaji, ona hii ugonjwa wa venye anatamba. Lakini wewe ujichunge, jifunike na ujua kabla tujue hali ni gani. Hii ugonjwa haina dawa wala haina tiba. Ewe mgonjwa mtazamaji, lakini tutajua kuwa sisi katika nchi yetu hatutaweza kupambana naye. Lakini wapi? Ghafla, lakini imeanza kusambaa kote ulimwenguni bila mahitaji yote. Lakini vile tunaona hii ugonjwa itasambaa kote ulimwenguni na itakuwa ni balaa kwa watu wengi. Hadi manchi mara makavu makubwa yametikisika na ugonjwa huu ambapo kuna vitu vingi vinaanza kuharibika na watu wameanza kukufa ujinga. Lakini huu ugonjwa hatujajua tiba yake ni nini. Wala tujakuja kujua kilichotoa ng'ombe bafuni ni nini. Tutajua kwa nini kuku hatagi mayai kubwa wakitumia mdomo. Ndugu mtazamaji, tutakuja kujua mbona kuku nyingi hazitagi mayai kwa vile ambapo watu wengi hawali chakula mingi. Ewe ndugu mtazamaji. Lakini hii itakuonyesha kuwa kipi kilichokuwa kinanitenda ambako nyinyi hamjui. Katika saa hii tunasikia watu wamekufa wengi. Kaa mchanga. Badala uhai iwapende uhai ndio unakataa. Lakini tutakuja kujua kiini ni gani. Baadaye tutakuja kujua mbona watu walinasema kuwa ati China walikula waruhuhu na tutajua venye kutaendelea. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya corona virus. Ingine sehemu ya pili ikitokea nitakujulisha wewe mwenyewe. Ewe kaa fiti, kaa gangali, usikose kujionea sehemu ya pili ya corona virus. Asante sana ndugu brother mpenzi mtazamaji, mimi wako Ben Mashnyambu aka Kigafa. Asante sana. Okay, thank you.